Jumapili hii tarehe 15 mwezi huu wa Septemba. Itakuwa ibada ya... Tutakuwa na ibada ya operation vunja madhabahu. Vunja madhabahu ya kijamii. Ni ibada ya kimataifa, ni ibada ambayo itabadilisha maisha yako na jamii yako kabisa. Itakuwa mara ya kwanza Nabii Steven Juma kuandaa ibada kama hii. Basi mtazamaji mahali popote ulipo, naitwa Prophet Steven Juma. Ni masaa mazuri Mungu ameniunganisha mimi na wewe mahali popote ulipo. Na kwanza nashukuru Mungu kwa kunichagua na kunipatia nafasi hii. Nakupa mwaliko mkubwa sana. Sijawahi fanya ibada hii. Na ninakualika uje ibada hii. Mahali popote unaniona, umekaribishwa katika ibada hii. Itakuwa ibada ya ajabu mno, ila ijawahi tendeka ama katika taifa la Kenya ama mahali popote. Na nakualika wewe mtazamaji kanisani Maji Mazuri, Jumapili hii mwendo wa saa 1 asubuhi, ili vunje madhabahu ya kijamii na uwe huru. Usikose kufika. Nimekualika kwa ibada ya operation vunja madhabahu, vunja nguvu za kiza. Hiyo ibada nitaifanya tarehe 15 na tarehe 14. Wageni wote wale wanatoka nje ya Nairobi, nitakuwa nimepatia watu fursa. Nitameet na wageni wote kutoka nje, uko Busia, mahali popote uko katika taifa la Kenya. Tarehe 14 itakuwa Saturday. Nitakuwa naona watu hapa na nitakuwa na ibada kuanzia saa 8. Ibada hiyo itasinduka hapa kanisani. Kwa nini ninayo ibada naifanya? Naifanya Saturday na Sunday nitamalizia. Wewe mahali popote ulipo, wewe ungetaka kufika hiyo ibada, tafadhali fika Saturday. Tutakuwa na maombi ya hali ya juu sana hapa na utaona vile Mungu atafanya. Tarehe 15 uko na mgonjwa, uko na mwendazimu, wewe ni mgonjwa, wewe mwenyewe una shida, umetupiwa uchawi, mambo yako yaliharibika, tarehe 15 usikose kufika kwenye ibada. Ibada hiyo itakuwa ibada kubwa sana. Watu wale mnaniona mkiwa Uganda, Tanzania, mahali popote ulipo, mumekaribishwa. Vile vile kila mmoja wewe ulipo, umekaribishwa kwa hiyo ibada. Ibada hiyo wacha ukuje uone vile Yesu atatenda. Karibu sana tarehe 15 huu mwezi wa 9 huu. Ndakuwa na ibada ya kimataifa, mumekaribishwa. Wewe uko hapo mahali ulipo, basi jaribu ufike kwa hiyo ibada. Ukuje na wagonjwa. God bless you, wale watu wanatoka mbali. Kama Saturday utakuwa umefika, utakuwa hapa kanisani for visitors. Wale wamesumbuliwa na shida, hiyo Saturday utakuwa na watu hapa kuanzia saa 8. Wale wanakuja kuniona kutoka mbali, hiyo namba unaiona ni ya booking tu. Wale wageni watakuja hapa, utakuwa na secretary wangu. Hiyo namba unaiona hapo kwa runinga, tumia hiyo namba for special. Wale wanakuja, ndakuwa hapa. Haujawahi olewa, mambo yako imekuwa mabaya, basi umekaribishwa kwenye hiyo ibada. God bless you people mahali ulipo. Naitwa Prophet Steven Juma. Watu wa Mombasa ni muje mapema, watu wa Kisumu, watu wa kumbali mbali, basi hiyo ibada itakuwa hapa. Ningependa nikupe utaratibu wa ibada ya Jumapili ya tarehe 15. Nitaanza ibada saa 12 ya asubuhi. Wagonjwa wote, you are sick, HIV, kanza, kila aina ya magonjwa, oni tarehe 15, ibada yao itaanza saa 12 mpaka saa 4 ya wagonjwa tupu. Wewe ni mgonjwa, usikose. Shipa tundu inauma, nashindwa kufanya kitu na haya. Unasema ni nafsi zinakufa. Ina ni mikono ya namuone Yesu wangu. In the name of Jesus. Why you here? In the name of Jesus. Now we go why. Take it. In the name of Jesus. Amen. Wagonjwa wote pokea uhai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ibada ya pili itaanza saa 5 kamili. Ibada ya kuvunja madhabahu. Hiyo ibada umekaribishwa wote mahali ulipo.
naitwa Prophet Steven Juma. Na nikimaliza namna hiyo basi tutaona vile Kristo Yesu ataenda kufanya. God bless you, God bless you, God bless you in Jesus name. Mungu wa mbinguni akubariki. Na kungoja tarehe 15 Saturday ndakuwa naona watu hapa kanisani. Be blessed and God bless you so much. Naitwa Prophet Steve. Shalom. Shalom. Amen. Kumbuka kanisa lapatikana Nairobi Comarock Stage 18 nyuma ya Ruby Special Station kando ya Accurate Schools. Jimazuri Gospel Church. Power of Prayer.